waangalizi watukufu wa He Facebook FM, washilizi watukufu wa Radio Maja Paris, ngajunda harumo mji wa Bendamaj, abenge wakati ya Mbanku, abenge mze watu Johannes le dina la hokwezi. Simu yangu mi paro Madam Sidi, Bendamaj ya Mbanku. Mze watu rishi ya ezenti hurakanizo kaukana wanambuzi kutuziona. Ujelezaje namna za ujiria? Zanjiria tikana fule sita na kabzi havlia zandubondaruzo sita zikamba nindaruzi ka mbali hazo wanadamu wasi yavo wazirenge rangu ila nde mfumu nne mshelwae mfumu tano wanro asi yavo wazirenge zo sita tirara hata njazi jwamba zamu wanadamu wa wahimi hondhulu muzemfu zangu ukiasindwe yinu Nirongvu, wandua tso jihubiri, wandua se awarenga zembu zizozo sita, watunse za hata nzima. Abenge nga mtangazo harumwe dunia, haina mdu. Ujo wana zembu zizo, fule kunde, zo mahunde, zo sita. Yafanya mwa imani, ya hozwa nimi, ya njuzi. Na haina mdu jozi wona. Benge hono mzima, shawe sayori, rujo parise mwizi, mzima de wahahi. Haini mtu jona mbamba habari ya hae. Zamfude zozo sita. Ngizo zandu bondaru. Basi mtu ngutungo jore nge mzima. Halafu. Dada avu. Wanadamu wao wazirenga. Wafanya ukambe senge waniparisabu wajoni kwa shehito. Ukaya. Wajafanya muwa imani. Ukaya. Wanda mfude sita. Zatukabanu wazima. Warenge nusu kwa jatoshi hacha warudi wende plase ya asaya. Nyoka zijaka karibu na karibu wende warenge. Watanganya zemfulezo zo sita. Andulu misha zemfuza hangu. Wenzao. Ebenge. Ekaba na panza. Lantu shirinivani. Kazi jawone. Nga mjoba somahiti mandaru. Hamazari fushenda. Haina mdu ya ndhulumu zemfuza hangu urea renga. Reujuo ujoziha, rea hula. Mana abo hajua kaisho ndusha uiji. Zemfule izoho mdu ujuharo ya do tembeza. Abo mdu, mwanada mujuka hula ngujujua kaisho zihiba. Avenge, mjosomaze hitima izo zondaru. Rea renga, roa renga. Reujuona ngunzishi iyo. Rea hula. Isharishahe Kur'ani shimwendele. Mze watu, one sandwe kukana mbuzi sita, njuzo za rengu. Mm-hmm. Eze mbuzi sita zinu, zikaharuma shunga jima hau? Mm-hmm. Kazijaka shunga jima. Haina ndaru, zika mbali hazo, nati karibu na karibu. Mm-hmm. Shazika hule na hule. Wende warenge nchujua watende warenge ndazi ipi watanga nyiziza wenza uzitore ngwa masuma zima zo sita. Ngwa masuma zima hao? Uzitore ngwa masuma zima zo sita. Bada wapari seza nungo zine kezembu za huzire ngwa. Ujitekeleza mahala hafadu hende hadisini. Tendo burugadi, tendo hopulisi, reyambwa nku, re jandarmeri ya mbeni, re polisi ya mbeni, tendo tizanzi. Yohambia hindi? Wanambia ukaya avoti sati fanya mashitaki. Mwabakio wadoi shilia. Zendi zendongo wanambi. Zendongo wanambi ya basi yao. Yaba hanga wa mdu hindi. Ntina loni zo. Nga mijuma mtango. No zungudia. No kazo wana adamu. Rangudo suku wata na lelo. Ntu kantivanu wazima. Ntu hula. Ntu huna. Yabaki ntujwa na yangalia. Koto sano hea. Raha kabati mdu ya nambamba habari. Marahabi. Sina zinjo juanza wonesi makatiano? Za wonesanda hizo ndo choka kabanu. Nezentu shirini zaba kiza homo ziunu. Shando wake arabu. Kukisa hazi. Ponjiole kumela handala homo zwa maulida. Nga mjoba soma hiti mandaru. Haina wandu wandhulume manemdu kajaka mzima. Wandhulume ze mfuza hangu. Sharishahe Kur'ani shiwendele. Rekaya. Do warenga, ndo kaya, angapo wajuwao, wanizichi yao, nane nijoka hula imana ngujojua. Zemfule hizo,
zenenga mfikiri haina mzima kajali upunguze zimengo mitani. Marhab. Abenge wangalizi watukufu wa he Facebook FM, washilizi watukufu he Radio Moja Paris. Abenge ngamjwena na uona zilambuzi harma epaji ya hatu ngarujwezi sisa ya lama foto ikao zembu zamze watu ikao deakani izu ya kauzilela. Abenge habanu rikaza ukifu ni wakati wa juka amale zaidi ngarujwa mnikani wa mataufiki ila billahi wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Abenge ngarujwa nzihe nimero harma ya publikasyon juu kwa ifanya haruma ya mafoto. Abenge ngarujula hanabanu wa matawfiki ila billahi wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.